tulikuwa tumepiga magoti tumeomba. Aliharibu. Yesu huwa anasikia anaongea maneno ya kahawa na majani chai. Mshawahi sikia akisema siku moja mama ya miwa? Anaidia mlima tu. Sisi tulitoka tukaenda kule Nyanza. Rais wa Jamhuri ya Kenya anawakilisha watu wote wa Kenya. Naibu wa rais ni principal assistant wake. Sasa lazima yeye aimbe na dance tune ya principal wake. Tulienda kule Kisumu tukatembea Nyanza. Yeye akiamuka anasema mimi naleta salamu za mlima. Baka Junet Mohamed akamwambia iko mlima pia tatu hapa tutakupea moja ili pia ulete salamu. Na sisi leo hapa Bungoma tunasema pia sisi tuna mlima hapa. Anakuja asema pia sisi tuna mlima hapa. Sisi alikuja hii kiwanja ndege. Papa wa Roma akijaribu kuomba at least slots zetu za 30% zenye president wetu Ruto alikuwa amempromise. Kachagua akasimama mbele akasema ya kwamba wetangula wewe nyamaza, hizo slots zenye mlipewa zimewatosha. Na yeye huko kwao Mount El mrima huko anazidi tu kuomba. Yeye ni kama anataka kujibenefit yeye mwenyewe peke yake na watu wa mrima. Sasa sisi huku Western haswa Bungoma County tunasema Kachagua atuondoke ili